tumepanga ile mpango ya Hustler Fund ambayo tunaianzisha December tarehe moja. Na hata kabla ya December tarehe moja, tumezungumza na wale wote ambao walikuwa wanashiriki na kupatia Wakenya mikopo. Wale wote karibu watu milioni tano ambao walikuwa wamezamishwa na Fuliza, simu yao ikafungwa, wakakuwa blacklisted. Tumekubaliana ya kwamba hawa watu wote milioni tano watatolewa katika hiyo mambo ya kuwa blacklisted, na mnaweza kurudi kwa simu yenu ya kawaida. Hakuna haja tena ya kumwambia mtu hii simu iko na shida, wewe piga na ile ingine. Tunaelewana? Mutaanza kuiona hivi karibuni. Hiyo mambo ya Fuliza tumezungumza na wao, na pia tumewaeleza na wamekubali wapunguze riba ama ile interest wanalipisha wale wanakopa pesa katika hiyo platform ya Fuliza by 50%. Ndio tuanze kuchangia katika kuboresha taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie kwamba ile platform tunaleta ya Hustler Fund itakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, itakupatia mkopo kwa riba ya chini, less than 10% per year. Number two, itakupatia nafasi ya kufanya saving. Wakati unafanya biashara, pia unaweka akiba. Na jambo la tatu, ukiweka akiba, serikali ya Kenya, ukiweka shilingi mbili, serikali ya Kenya inakupatia shilingi moja. Wale ambao wanafanya biashara hiyo, hasa wale ambao hawana ajira. That is what we are going to do. Kwa sababu tunataka kujenga taifa ambayo tunapanga leo, na pia tunapanga kesho, na tunapanga siku za usoni. Hatutaki kupanga Kenya ambayo inakuwa haina mpango ya kesho. Tumeongea na wale wote ambao walikuwa wametupeleka kotini. Tumezungumza na watu wa kotu, tumezungumza na watu wa Federation of Kenya Employers, tumezungumza na wale wengine wote, tumeketi chini na wamekubali ya kwamba tuondoe mambo ya makesi kotini, kwa sababu mambo ya saving ni ya muhimu katika taifa letu la Kenya. We are now going to publish new regulations in the next few weeks. Baada ya wiki mbili tatu hivi tutakuwa na regulations mpya, na tutaanza culture ya saving, kwa sababu neno la Mungu linatufundisha kwa Methali ya kwamba mtu mwema, Methali, ukisoma Methali 13 na mstari wa 22, neno la Mungu linasema mtu mwema huachia watoto wake akiba. Lakini sisi kwa Kenya ya leo, watoto wetu hawatakuwa na akiba, watarithi deni. Sasa kama inasemekana mtu mwema anawaachia mtoto wake urithi, na ule anawaachia mtoto wake madeni, si ni mtu mbaya? So tafadhali, tunataka kubadilisha ili tuhakikishe ya kwamba we have a future, or our plan, we plan for today, but we also plan for the future.